nilipata bahati siku moja kusafiri katika vyombo vile vipavyo angani, juu juu angani, juu juu angani, panatisha panatia hofu na pia panashangaza. Angani huonyesha uwezo mkuu wa Mwenyezi Mungu, yeyote aliyewa ifika huko atakuwa shahidi. Juu juu angani, juu juu angani, panatisha panatia hofu na pia panashangaza. Angani na wataalamu wa dunia wapaogopa, hawana maelezo tosha kueleza wapaonayo. Huko juu kuna nafasi pana, tena isiyokuwa na mipaka, kwa macho waweza angalia hadi ukachoka. Iwe mashariki iwe magharibi, pote hufanana, hata kasi kazini na kusini si rahisi kutofautisha. Juu juu angani, juu juu angani, panatisha panatia hofu na pia panashangaza. Angani huonyesha uwezo mkuu wa Mwenyezi Mungu, yeyote aliyewa ifika huko atakuwa shahidi. Juu juu angani, juu juu angani, panatisha panatia hofu na pia panashangaza. Angani na wataalamu wa dunia wapaogopa, hawana maelezo tosha kueleza wapaonayo. Tufafanuliwe kuhusu nguvu tuonazo angani.